Na mimi nataka kuambia kuanzia sasa, the real change bado haijakuja. The real change will be you youth people join a political movement kama hii, kama mnatoka this region join hii, alafu viti inayokuja musimame viti vya siasa. I'm the secretary general, nitawapa matikiti. That is the real revolution. Kitu kikubwa ambacho going forward mtakiona ni kwamba kwanza viongozi wa kisiasa watadumisha heshima kwa watu wao. Kwa sababu nyinyi mlikuwa na concept ya kuwasalimia, ni kweli ni urongo? Hiyo sasa imekuwa mnachagulwa kweli mbunge, lakini ukikosea wanakuja kukufanya nini? Haijawahi kuonekana hiyo. Si tunajua kusalimiana ni kwa mikono bwana, lakini majenzi walikuwa na salamu zao. Hivi wajumbe before they vote in the house lazima aweke mikutano, ajaribu kupata feeling ya watu wake, je wanasema nini roughly. Kupitia kwa power ya Gen Z imeforce the executive kwamba kabla ipitishe, na no wonder katiba ina kipengee inasema public participation. Nobody was following this public participation. Iko tu kwa katiba, lakini hivi sasa itafanyika na ni nguvu za Gen Z.